الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، بعد كمشكور الله سبحانه وتعالى نكم سيفنا كم تكوزا تمتكير من أماني متوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم yena alize na masahaba wake na waislamu wataifuata sunna za mtume hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa miongoni mwao. Kwenye darsa la wiki jana tulipokuwa tunazungumzia tofauti ya maneno mawili ar-rusulu al-anbiya, tofauti baina ya rusul na anbiya, na baada ya hapo tukawa tumeelezea baadhi ya alama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitaja katika kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na zikaja wazi ndani ya Qur'ani kama zilivyobainishwa kwenye vitabu kabla ya Qur'ani, Taurat na Injili. Na tukaeleza habari za Mayahudi Madina pindi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amehama Madina, na walivyokuwa Mayahudi wakijiandaa kwa wataipata nafasi hiyo ya utume, na kila mara kutangazia kwa Aus na Khazraj ya kwamba zama za mtume mpya zimekurubia. Lakini pindi alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa si katika Mayahudi kama walivyotaraji, wakampinga na wakamkanusha. Kaeleza habari za mmoja katika viongozi wa Mayahudi, Huyai ibn Ahqab, na kisa chake cha kwenda kukadhibisha kumuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam maulizo mengi kuhusu ili wathibitishe utume wake. Na kweli wakathibitisha kwamba ni mtume, lakini hilo likaendelea kwao kama chuki na uadui na kumtangazia mtume vita, alharbu hatta almaut, na hali wamethibitisha kwamba huwa ni yeye yule yule aliyeahidiwa. Lakini majibu badala ya kumkubali, wanaambizana alharbu hatta almaut, apigwe vita mpaka kufa kwetu. Bado tunaendelea, au mwandishi wetu anaendelea kudondosha au kudondoa aina mbalimbali za hoja ambazo zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtabiri Mtume Muhammad katika vitabu vilivyotangulia. Somaji ametusomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyataja mwandishi hapa, ya kwamba ni katika dalili pia katika Injili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza kwamba atakuja baada ya Nabii Isa mtume mwingine. Tayib, dalili yenyewe ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika sura Tusaf, anaeleza habari kuhusu maneno ya Mtume Isa alayhi salam akiwaambia watu wake na kaumu yake utabiri na bishara za kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Tawrah ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد. الله سبحانه وتعالى katika aya hii anaendelea kutukumbusha ya kwamba habari za ujio wa mtume Muhammad Allah alizieleza na akazibainisha kabla ya ujio wa mtume, kama tulivyoona kwenye Taurat, pia kwenye Injili Mwenyezi Mungu aliyaweka hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia tukio liliopatikana wakati wa Nabii Isa akiwaambia wanafunzi wake na umma wake, akisema Isa ibn Maryam aliposema kuambia kaumu yake, enyi bani Israel, ya bani Israel, enyi kizazi cha Israel, anakusudia wale Mayahudi na Mayahudi, yani wale waliokuwa katika ukoo wa mabani Israel. Na tulieleza kule mwanzo kwamba mabani Israel ni auladu ya Yaqub alayhi salam, ni watoto wa Yaqub wote ndio waliitwa Banu Israel. Kwa lugha ya Kiarabu Banu Israel ni Abdullah,
Banu Abdillah, watoto Abdillah. Sababu Israel manake ni Abdu, Nail manake ni Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa ni katika kizazi ambacho kimezaliwa na Yaqub, mtoto wa Ibrahim alayhi salam. Na upande wa pili kuna kizazi kimezaliwa na Ismail mpaka kwa Ibrahim alayhi salam. Wale ndio Waarabu kwa sababu walikuwa kwenye bara au eneo ambalo walikuwepo Waarabu. Na hao akaitwa babani Israel, watoto wa Israel. Wote ni kama amam, auladu al-amam, watoto wa baba mdogo na watoto wa baba mkubwa. Hao ndio Mayahudi na Waarabu kwa sura kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia maswahaba wakumbuke wafahamu habari zilizotokea wakati wa Nabii Isa aliposema kuambia watu wake, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu, musaddika lima baina yadaya mina Taurah, nimetumwa na Allah katika hali ya kuja kusadikisha yale yaliyotangulia kabla yangu katika Taurat. Yani mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyateremsha kwa walimwengu na kwa mabani Israeli ndani ya Taurat, Nabii Musa alayhi salamu akayafundisha, mitume baada ya Nabii Musa wakayafundisha, ambao waliyekuja baada ya Nabii Musa kabla ya Nabii Isa, wakina mtume Zakaria, hao wote waliotangulia kabla ya Nabii Isa alayhi salam walikuja kutekeleza mujibu wa Taurat. Hawakuja na kitabu kipya, lakini walipewa majukumu ya kuendelea kuifafanua Taurat kwa walimwengu, kama kina Nabii Zakaria alayhi salam na kina Nabii Yahya na mitume wengine katika mitume wa kibani Israel, Elias, Eliasa na wengineo. Hao wote walikuja kubainisha Taurat. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Nabii Isa, naye akampa kitabu ambacho ni Injili, na akaileta ile bishara iliyokuwa kwenye Taurat ya kwamba atakuja mtume wa kumalizia zama ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allah pia akataja ndani ya aya hii au ndani ya Injili ubainifu wa kwamba kuna mtume atakuja baada ya Nabii Isa, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di. Kwa hivyo majukumu au kazi ya Nabii Isa alayhi salam ilikuwa kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza kuja kusadikisha mafunzo yaliyokuwa ndani ya Taurat ambayo Nabii Musa alayhi salam aliwafunza kaumu yake, na mitume baada ya Nabii Musa wakaja kuthibitisha yale mafunzo ya Taurat. Nabii Isa alayhi salam anakuja kuyasadikisha kwamba yale ni sawa, yale ni haki. Baada ya kuyasadikisha, pia anakuja kutangazia na kubashiria kwamba baada yake kuna mtume mwingine atakayekuja, jina lake Ahmad, msifiwa Ahmad. Kwa hivyo alipokuja mtume huyo, falamma ja'ahum bil bayyinat, alipowajia yule mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwabashiria kupitia Nabii Isa, akaja mtume Muhammad zama zake, wakasema qalu wa hadha sihru mubin, wakasema oh, huyu mtume huyu uchawi mtupu tu ndio anafanya, hana lolote la haki wala muongozo wote. Kwa hivyo hii aya ikaja kuendeleza bishara za mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu ujio wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtume aliyekuja baada ya Nabii Musa alayhi salam ni Nabii Isa, katika mitume waliopewa vitabu. Na aliyekuja baada ya Nabii Isa si mwingine, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lam yati ba'da Isa illa rasulullah Muhammad, hakuja baada ya Isa isipokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Wasmuhu, jina lake ni Ahmadu, ni Ahmad au ni Muhammad. Walahu asma'un kathira, na anayo majina mengi tu Mwenyezi Mungu alimuita kwayo. Allah alimuita mtume kwa majina mengi, yote ni majina yake. Falladhi yakfuru bi Isa kafirun bil jami'.
Kwa hivyo yule anayemkufuru Nabii Isa alayhi salam, basi huyo amewakufuru mitume wote. Bimaana akija mtu akamkufuru mtume Muhammad au akamkufuru mtume Isa, amekufuru mitume wote. Walladhi yakfuru bi Muhammadin kafirun bil jami'. Na anayemkufuru Muhammad amewakufuru wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani tukufu alipoelezea habari za makafiri wakati wa mtume Nuh alayhi salam, ikieleweka kwamba mtume Nuh ndiye mtume wa kwanza au walurusuli, ndiye mtume wa kwanza duniani. Adam alayhi salam hakuwa mtume eh? Kwa niseme Nuh alayhi salam awwalurusuli, Nuh alayhi salam ndiye mtume wa kwanza, na kabla yake wako mitume mathalan kama nani? Miongoni mwa mitume wakubwa nani? Nabi Idrisa alayhi salam, Nabi Nuh, Nabi Adam. Hao ni mitume walitangulia kabla ya Nabi Nuh alayhi salam. Adam alayhi salam, kisha kizazi chake baadaye akaja Nabi Idris alayhi salam. Nabi Idrisa naye baadaye ndiye akaja katika kizazi chake, ndio akazaliwa Nabi Nuh alayhi salam. Kwa nini aseme Nuh ndiye mtume wa kwanza? Baadhi wanavyoni wanasema Adam alayhi salam ujio wake au kuja kwa walimwengu kwa ibn Abul Bashar ni baba wa walimwengu na baba wa vizazi vyote, akawa kwa watoto wake kama mzazi. Kweli wahi wa Mwenyezi Mungu ulimteremkia, lakini watoto wake likuwa kama ashira, kama familia moja, yeye baba yao. Kwa hivyo sifa ya kuwa mzazi na baba ikawa ni kubwa kwake zaidi kuliko sifa ya kuwa mjumbe wa kawaida au mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwao. Yeye ni mjumbe wa Allah, pia ni baba yao, baba ya ulimwengu. Kwa hivyo sifa hii ya ubaba na uzazi kwa ulimwengu ikawa ni kubwa mpaka ikafunika hii sifa nyingine ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kuwa mjumbe wa kuwajia watu. Kisha baada yake akaja Nabii Idrisa alayhi salam. Nabii Idrisa alayhi salam, kama wanavyosema wanavyoni wa historia, ndiye mtume wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kumuilimisha ilmu ya ujenzi, kupata namna ya kujenga dunia. Kujenga yani kujiimarisha kiujenzi, kutengeneza barabara. Nabii Idrisa alayhi salam awwalu man khatta khutwat al-umran, yeye ndio wa kwanza ambaye aliwawekea watu plani ya kujenga. Yaani kama anamwambia watu ukijenga weka baina yako na ndoe zako masafa. Yaani mwanzoni wakikamatisha kamatisha majengo hivi, huyu hapa, huyu hapa. Sasa anambia ukijiweka ukijenga pembeni ya mwenzako, iwapo patatokea maji au patatokea tatizo itakuwa shida. Kwa hivyo weka baina yako na baina ya mwenzako masafa, njia. Yaani akawafunza watu njia, namna ya jinsi watajenga miji, waache njia wapite. Kwa hivyo hii pia ni ilmu Mungu ndio aliwafunza watu. Leo ukimwona engineer anawafunza watu kujenga na nini, useme ilmu ya makafiri. Baadhi ya watu hapa akili zao mbovu, anawaambia watu wanaenda kusoma uengineer wanasoma ilmu ya makafiri. Wa makafiri ilmu alitoa wapi? Au mkataze mtu asende kwa engineer eti anaenda kusoma ilmu ya makafiri, huyo kafiri wa ilmu alitoa wapi? Mambo ni katika upungufu wa akili. Hii ni katika ilmu Mwenyezi Mungu aliziweka zikamilishe maisha ya walimwengu ili watu waweze kuendelea kuishi duniani. Kwa hivyo hiyo ilmu ni katika ilmu Allah aliwafunza walimwengu waweze kuijua na iwasaidie katika kuijenga hii ardhi, iwasaidie katika kuimarisha hii ardhi, kuimarisha kuliko kuzuri. Kwa hivyo baada ya Nabii Idrisa alayhi salam kwa muda mrefu ndo akaja Nabii Nuh alayhi salam. Kwa hivyo kwa nini hakuitwa Idrisa mtume wa kwanza? Wakasema Nabii Idrisa pia wakati wake bado kabila, ukoo ulikuwa bado unaishi kama familia. Ulikuwa bado unaishi kama familia. Hawajatawanyika, wakawa hawajuani. Wakati wa Nabii Idrisa watu wote kama wanajuana, kama ukoo bado ungali fasi moja.
Lakini wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam, matumbo ya watu yalikuwa yameshatawanyika. Watu wameshatawanyika kwa kukawa kuna haja ya atayewakusanya. Ndio akaja Nabii Nuhu alayhi salam, awwalur rusul, mtume wa kwanza, kwa sababu ndiye wa kwanza aliyetumwa kwa watu wengi ambao wametawanyika ili awakusanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Nuhu ndio awwalur rusul, ndiye mtume wa kwanza. Na wapi Nuhu alikuwa? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimtuma Nuhu wapi? Ardhi aliyokuwepo wapi? Nabii Nuhu alayhi salam ardhi yake aliyotumwa ni Iraq. Ardhi ambayo Nabii Nuhu alitumwa ni Iraq. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala waliokuwa sehemu za Iraq ni nani? Ni Nuhu alayhi salam na Ibrahimu alayhi salam. Nuhu alayhi salam na Ibrahimu, kwa kuwa Nabii Ibrahimu alayhi salam asili yake ni Iraq na utume wake aliupata Iraq, kisha akahama akaja Sham, akatoka Sham akaenda Makka, akatoka Makka akatoka Sham akaenda Misri, akatoka Misri akarudi Sham, akatoka Sham akaenda Makka, akatoka Makka akarudi Sham. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu ni baba ambaye alizunguka eneo lote la mitume baina ya Iraq na Sham na Misri na Madina Makka. Na hii ndio eneo la mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Iraq, Sham, boni Palestina, kisha unakuja Misri na Makka. Hii ndio eneo Ardhul Anbiya. Ibrahim alayhi salam kwa kuwa alizunguka ile eneo ndio akalipata lile jina kama baba wa mitume, Abul Anbiya. Abul Anbiya, baba wa mitume. Wale waliokuja baada yake wote walikuwa katika wale katika kizazi chake. Ikiwa ni mabani Israel ni katika kizazi chake. Ikiwa ni Waarabu ni katika kizazi chake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Nabii Nuh alayhi salam nubi abil Iraq. Utume wake ulikuwa ni Iraq. Ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabii Nuh alayhi salam. Wakasema wanavyoni katika kufasiri kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watini wa zaitun wa turi sini wa hadha albaladi alamin. Wakaashiria wanavyoni kwamba hizi aya zinakuja kuashiria mitume wakubwa, ulul azmi, wale mitume vigogo. Watini wa zaituni, Allah anaapa kwa tini. Tini ni mmea ambao mtume alisema ni katika mimea ya peponi, ambao ni mmea una tiba kubwa sana. Yule atayetumia tini kwenye maradhi mbalimbali, tini inamaliza maradhi hayo zaidi ya maradhi 700, na Mwenyezi Mungu amejalia shifa yake kwenye mti wa tini. Halafu sifa ya pili ya mti wa tini ni mti ambao chakula yake hautupi hata ganda, ni chakula unaila kama ilivyo. Mtume akasema hadhihi shajara tushbihu hadhihi thamara tushbihu thimara aljanna. Hili tunda hili la tini linafanana na matunda ya peponi. Kwa nini? Thimarul jannati la yurma minha shay. Matunda ya peponi hakuna kile utachotupa, unalichukua lilivyo na mbegu na kila kitu kinaliwa. Ama matunda ya duniani leo ukipewa tende utatafuna, mbegu utatupa. Ukipewa chungwa utamenya, maganda utatupa. Ukipewa ndizi utakula, maganda utatupa. Chochote utachokula katika matunda ya duniani kuna kile utachotupa pembeni, isipokuwa mti wa tini utaula kama ulivyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema watini wa zaituni, wanavyoni wakatofautiana makusudio hapa. Allah anakusudia ni nini? Anakusudia mti wa tini wenyewe au anakusudia Mola wa mti wa tini, wa Rabbi tini, wa Rabbi zaituni? Na hapa kwa jina la Mola aliyeumba mtini, kwa jina la Mola aliyeumba mzaituni, au anakusudia watini mji watini wa zaituni wa turi sinin? Anakusudia mji watini
na mji wa Zaitun na mji wa Turi Sinin. Hiyo ni miji gani? Tukisema anakusudia mji, na hii ndio liko akrab sana kama walivyosema wanavioni, kutokana na aya ya mwisho wa hadhal baladil amin, na naapa kwa huyu mji wa Maka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ameitaja miji mitatu bila kuitaja kwa jina, akamalizia kuapa kwa mji ambao ndio Maka, tena kwa ishara ikionyesha kwamba miji hiyo, yani viapo vilitangulia vilikuwa vinaashiria miji, bi maana wa baladu tin wa baladu zaitun wa balad turi sinin. Na hapa nakusudia mji wa Tin ambao ndio Iraq alikokuwa Nabii Nuhu alayhi salam, wa balad zaitun mji wa Zaitun anakusudia Palestine, ardhi ya Sham ambako ndio ilikuwa mitume wengi, ni hapo miongoni mwa mitume wakubwa wa Sham ni nabii nani? Nabii Ibrahim alayhi salam. Tena baada ya kutoka Iraq alihamia wapi? Alihamia Sham. Kisha Waturi Sinin anakusudia mji wa Sina ambao ni sehemu ya Misri. Kwa hivyo hapa anakusudia Misri. Pana nani? Pana Nabii Musa alayhi salam. Pana Ibrahimu tena kwa sababu alihamia huko. Wa hadha albaladil amin anakusudia mji wa Maka. Pana nani? Pana Muhammad, pana Ibrahimu tena kwa kuwa alitembelea huko. Kwa hivyo hivyo wakasema kusudio Mwenyezi Mungu hapa anakusudia balad. Watini ay baladu tini. Anaapa Allah kwa jina la mji wa Tini ambao ndiko Nabii Nuhu alikuwa. Kwa hivyo Nabii Nuhu alikuwa huko Iraq. Ushahidi wakasema wanavyoona kwamba Nabii Nuhu alikuwa Iraq ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale safina la Nabii Nuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliamrisha litembee juu ya maji, lielee, likazagaa, likazunguka na sehemu yote kumejaa maji. Pale maji yamepunguka, Allah aliamrisha safina liende wapi? Wastawa ta'ala al-Judi. Likaenda kudema au kutua juu ya mlima unaoitwa al-Judi. Na huyo mlima leo al-Judi uko katika mji ya Iraki kule kwa kwa Kirti. Wa Kurdistan kule ndio kwenye huko mlima wa Judi, na hapo ni dalili kwamba ilikuwa ni katika nchi ya Iraq. Kwa hivyo Nabii Nuhu alayhi salam nubi abil Iraq, ndio ilikuwa ardhi ya mitume, ardhi ya Nabii Nuhu alayhi salam, mmoja katika mitume wakubwa watano, na wa pili ni Ibrahim, na watatu ni Musa, na wanne ni Isa, na watano ni Muhammad, tukifuata zama zao kuja kwao. Ama tukifuata ubora, wa kwanza ni Muhammad, kisha Ibrahim, kisha Nuh, kisha Musa, kisha Isa alayhi salam. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko akajalia Nabii Nuh alayhi salam kuwa mtume wa kwanza. Ataye mkufuru mtume Nuh, basi amekufuru watu wote, mitume wote wa baada yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha ya kwamba wanayekufuru mtume mmoja wanakufuru mitume wote, kaumu Nuh hawakudiriki mitume wa baada yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ati kadhabat qaumu Nuh inil mursalin, kadhabat qaumu Nuh al mursalin, kaumu ya Nuhu waliwakadhibisha mitume wa Mwenyezi Mungu, waliwaona wanga mpaka Allah anasibisha kwamba waliwapinga mitume wa Mungu. Na ni ile itikadi kwamba al-kafiru bi nabiyyi kafirun bil jami'. Mtu anayempinga mtume mmoja hukumu yake amepinga mitume wote. Kaumu Nuh walimpinga mtume wao, Allah akawahukumia kama wamewapinga mitume wote waliyekuja baada ya Nuh na waliyetangulia kabla ya Nuh. Tayib. Ma anna awwala ar-rusul Nuh, mtume wa kwanza ni Nuh na wao wamempinga Nuh. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasibisha kupinga kwao mitume wote? Ni kwa sababu wamempinga mmoja katika mitume. Tayib. Lakini qala kadhabul mursalina yani alladhina ja'u min ba'dihi. Yaani wamepinga mitume waliokuja baada ya Nuh. Aje watu wapinga na wao hawakuwaona? La. Wamewapinga kimaana pale walipompinga mtume wao Nuh alayhi salam, wakawa kama wamepinga mitume wote waliokuja baada ya Nuh alayhi salam. Yaani man kadhaba bi rasulin fa huwa mukadhibun bi jami'ir rusuli.
anayempinga mtume mmoja basi yeye amewapinga mitume wote. Na hivyo Mwenyezi Mungu akasema msemo huyo huyo kwa kaumu Aad, kadhabat Aadun al-mursalin. Kaumu Aad waliwapinga mitume wa Mwenyezi Mungu. Akasema hivyo hivyo pia kwa kaumu Thamud, kadhabat Thamudul mursalin. Kaumu Thamud waliwapinga mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anaashiria kwamba wale waliyepinga mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupinga kwao wakimpinga mmoja maana yake wamewapinga mitume wote. Wamewapinga mitume wote, wala hawakuwa na haja ya kungoja waje mitume wengine kisha wapinge, bali wanachukuliwa kwamba wamepinga kwa sababu ya kumpinga mtume mmoja miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia dini ya mitume kuwa ni dini moja. Dini ya mitume ni dini moja. Unayempinga mtume yoyote yule katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa umewapinga mitume wengine wote. Tayeb, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuonyesha waliyepinga mitume, akasema kadhabat ashabul aikatil mursalin. Mwenyezi Mungu akaendelea kuonyesha mitume waliopinga, kadhaba ashabul aikatil mursalin, kwamba hawa watu wa kijiji hiki ambacho kiliitwa Aika nao pia waliwapinga mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa kijiji hiki nao waliwapinga mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahukumia kupinga kwao mtume wao walipowajia. Allah akawahukumia kwamba wamepinga mitume wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. طيب. فالذي يكفر بوائد هو كافر بالجميع. يعني موجب ومزungumzo au maelekezo ya Qur'ani kwamba anayekufuru mtume mmoja akampinga, huyo amewakufuru mitume wote. Kama leo wakisema hawamuamini Muhammad, basi wameshawakufuru mitume waliotangulia kabla ya Muhammad. Hawajamuamini Nabii Isa na hawajamuamini Nabii Musa na hawajawaamini mitume wote wa kibani Israeli waliokuwa, bali wao ni makafiri wa wote kwa sababu wamemkufuru mmoja katika mitume. Hum usratun la yamfak, usratun la tamfak, ni familia ambayo haiachani mitume. Yani ukimwamini mmoja wao basi lazima umwamini mwingine, na ukimwacha mmoja wao basi wote umewaacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani pia katika suratu Nisa, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja kudhibitisha ile maana swarahatan, wazi kabisa kwa kutaja, haiwi tena ni maana lakini wazi limetajwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hakika wale mpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake, wanamkufuru Mwenyezi Mungu na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, kisha katika kuamini kwao wanataka wamtafautishe Mwenyezi Mungu na mitume wake, wafanye baadhi ya mambo
kinyume na yale mitume wake wamesema. Kwa hivyo hawa wanamtofautisha Allah na mitume wake. Wayakuluna nu'minu bibaadhin wa nakfuru bibaadhin. Wengine wanataka kuwatofautisha mitume, wanasema tunawaamini hawa, wale hatuwaamini. Tunaamini hawa, hawa tunawakataa. Wayuriduna yatakhidhu baina dhalika sabila. Na wanataka hiyo ndio iwe imani yao na njia yao. Waishi katika lile wanalolitaka wao. Ulaika humul kafiruna haqa. Hao ndio makafiri wa kweli. Hao wenye kuwa na imani kama hiyo, hao ndio makafiri hakika kabisa, kwa kuwa wamekufuru kwa kuwapinga mitume wa Allah au kutafautisha mitume wa Allah. Ma annahum yu'minuna bi ba'd summu kufar. Hata kama wameamini baadhi ya mitume, sikia Allah anasema ulaika humul kafiruna haqa. Wameamini baadhi ya mitume lakini wamewakufuru baadhi wengine. Allah akawahukumia akasema ulaika humul kafiruna. Hao ndio makafiri. Hao ndio makafiri haqqan wa kweli. Lakini la yakfi al-imanu bil ba'd. Haitoshi kuamini baadhi ya mitume. La budda min al-imani bil jami'. Ni lazima imani ikusanye mitume wote. Ukiamini mitume wa Allah, waamini wote. Li'annahum kulluhum. Li'annahum, kwa kuwa mitume kulluhum wote. Rasulullah ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kulluhum ja'u min indillah Subhanahu. Na wote wamekuja kutoka kwa Allah, ndiye amewatuma. Yubashiru awwaluhum bi akhirihim. Aliyetangulia miongoni mwao, ujio wake ni tangazo la yule wa mwisho atakayekuja. Yani mtume ambaye aliyekuja mwanzo, basi huyo huyo mtume ndio tangazo na bishara ya mtume ambaye anayekuja baada yake wa mwisho. Wayu'minu akhiruhum bi awwalihim. Wa mwisho wao anamuamini wa mwisho wao. Alayhimu salatu wassalam. Rehma na amani za Mola ziwaendee. Hadha madhhabu muslimin. Hii ndio mwelekeo wa Waislamu, kuamini mitume wote bila kuwatofautisha na kutokufuru na kumcha kutomkufuru yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu au kumpuuza yoyote katika mitume wa Allah wa ahli sunnati wal jamaa. Na ndio mwelekeo wa watu waliobaki na sunna ya mtume baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi sallama, wakabaki na umoja wa Waislamu wakati wa maswahaba. Hao ndio wakaitwa al-firqatu najia, kundi ambalo limeokoka, kundi ambalo limepasi, kundi ambalo limefaulu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Al-muallif rahmatullahi alayhi ametuhamisha baada ya kumaliza yale tulikuwa tunaongea kuhusu mitume na manabii, na kwa mujibu wa kitabu tunakwenda kama kilivyo, lakini masala kuhusu mitume bado kungali masala ambazo zinahitajika, yani kuelezwa kuhusu mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika masala hizo ni kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote walitumwa na dini moja. Mitume wa Allah walitumwa na dini moja ambayo ni dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu. Dini ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya kumnyenyekea Allah. Vita ya mitume wote ni kubwa, ni ushirikina. Mitume wote wa Allah vita yao ilikuwa ni kupiga vita ushirikina na kuwaharibu walimwengu kuitakidi uungu
kwa asiye kuwa Allah. Ndizo vita za mitume. Ni vita alianza Nabii Nuhu alayhi salam. Akaja kupigana vita hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam. Mpaka akachomwa kwenye moto kwa sababu ya kuwalingania watu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa sababu ya kuonyesha watu muabudiwa ni mmoja. Ibrahim akakusanywa kuni akachomwa. Allah akamstiri moto haukumuunguza. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu wote mwelekeo wao ni mmoja, na dini yao ni moja, na da'wa yao ni moja, na adui wa mitume wa Allah mkubwa ni shirki. Kisha madhambi makubwa makubwa kadiri Mwenyezi Mungu aliyabainisha sawa na kila umma walivyo wakati wao. Kwa hivyo mitume wa Allah hawana tofauti. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema wala kad ba'athna fi kulli ummatin rasula an'budu Allah wajtanibu taghut. Tumewaagiza katika kila umma, tumeagiza mtume kila umma, tumeagiza nabii aje kufanya nini? Kuwaita watu wa umma huyo an'budu Allah, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghut, na muepuke vinavyoabudiwa kinyume na Allah. At-taghut ismun lima yu'badu min dunillah, ni chochote kile kinaabudiwa leo kinyume na Allah. Hata sio sanamu, kikiabudiwa kinyume na Allah ni taghut. Mali ukijalia kuiabudu kinyume na Allah ni taghut. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila kitu kinachoabudiwa kinyume na Allah, hicho ni taghut. Wajtanibu taghut, na mjitenge mbali na kuabudu kinyume na Allah na vinavyoabudiwa kinyume na Allah. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaelekeza wakaongoka, faminhum man hada Allah, wako miongoni mwa wale waliosikia wito wa mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelekeza wakaongoka. Waminhum man haqqat alayhi dhalala, na wako wale ambao walithibitikiwa na upotevu sawa na kupuuza kwao amri za Mwenyezi Mungu kupitia mitume. Allah akawaacha katika hali zao, wakapotea na wakawa katika upotevu uliokuwa mkubwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mitume muhimu wao ni mmoja, wote dini yao ni moja, mila yao ni moja, wametumwa na Allah kwa mission ya kuwapoza walimwengu, kuwaponya walimwengu, kuwatoa katika kuabudu viumbe duniani, kuwapeleka katika ibada ya Mola wa viumbe peke yake Jalla Jalaluhu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mitume Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta duniani kwa kazi gani? Lima ji'a birrusul. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaleta mitume? Kwa nini Allah aliwaleta mitume duniani? Liizalatil hujja 'anil bashar. Ili Mwenyezi Mungu atoe hoja ya kujitetea kwa walimwengu siku ya kiyama, kwamba Mola wetu sisi unatuadhibu bure, hatukujua. Ndio Mwenyezi Mungu asema rusulan mubashirina wa munzirin. Rusulan mubashirina wa munzirina lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusul. Hao mitume Mwenyezi Mungu amewatuma, kazi yao ni kuja kuwaambia watu habari njema, mubashirin, kuja kuwaambia watu habari njema za kumtii Mwenyezi Mungu, wa mundhirin, na kuwaonya watu habari mbaya na mambo mabaya na tabia mbaya na sifa chafu. Ndio kazi ya mitume. Kwa nini sasa waletwe? Lialla yakuna linnasi ala Allahi, ili watu wasije kuwa na hoja ya kujitetea au na jambo lolote la kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya rusul, baada ya mitume. Yani kwa kuwa Mwenyezi Mungu alituma mitume duniani liisqati alhujja anil bashar, ni kwa ajili ya kutoa hoja walimwengu wasije siku ya kiyama kwamba Mola wetu sisi hatujui, ndio maana tulifanya hayo. Maadamu walikuja mitume, hakuna hoja. Na hilo Mwenyezi Mungu akalitaja musarrahan, akalitaja wazi kabisa pindi alipoeleza watu siku ya kiyama watavoletwa kwenye moto wa jahannam.
kwenye sura Tukaf, wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala al-kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwenye hiyo aya kwamba siku ya kiyama wataswagwa siqat, watakokotwa, wataletwa. Unaona? Allah akaileta mabni lilmajhul wasiqa, yani watapelekwa bi ayi shaklin kan, kwa sura yoyote, kuonyesha kwamba hapato kuwa uhuruma watavyopelekwa. Sawa, watapelekwa na buruzwa, sawa, watapelekwa na sukumwa, sawa, watapelekwa na chapwa mabakora, siqat, watapelekwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hao wataoletwa kwenye moto wa Jahannam zumara, makundi makundi, wale walio mkufuru Mwenyezi Mungu. Hata idha jauha, mpaka pale watapofika kwenye mlango wa Jahannam, malaika wa moto wa Jahannam watawapokea na waanze kuwauliza, angalieni mnaletwa hapa, alam yatikum rusulun minkum, hivi kweli hawakukujieni nyie mitume miongoni mwenu? Yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, mitume hao wakikukemeeni na kukuonyeni kwamba siku kama hii ya leo si ya kawaida, ya kwamba ni siku nzito ya kukutana na Mola wenu, kwa nini walikuja wakakukemeeni hayo? Nyie mkakaidika duniani, kwa nini mlikaidika? Limadha lam ta'khudhu bi nasa'i rusulikum wa anbiya'ikum, kwa nini hamkupokea nasaha za mitume wenu na manabii wenu? Hao ni malaika wanawauliza. Qalu bala, kwa masikitiko na kilio na mayowe mengi yasiokuwa na faida, huku wakijinamia, ndio walitujia. Walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala al-kafirin, lakini tutasemaje? Hatuna budi, lile neno la adhabu Mwenyezi Mungu alioliweka ni kweli, limethibiti kwa sisi tuliyomkufuru. Ndugu zangu, kwa hivyo kuja kwa mitume, Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea ni kutaka kusije kuwa hoja kwa yoyote yule mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja tena, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa wala hatutowaadhibu walimwengu kama hatukuwatumia mtume, yani hatutomuadhibu yoyote mpaka tuwatumie mitume waje kuwakemea, waje kuwaonya, kisha watapokaidika yale mafunzo ya mitume, aha, hapo ndipo tutawaadhibu. Na ndio pakatoka khilafu kubwa kwa wanavyoni wa Waislamu wa Kiislamu, fi ahli alfatara, fi ahli alfatara ila aina yashirun, wale watu waliokuwa zama hakuna mitume, waitwa ahli alfatara, ila aina yashirun, hao watapelekwa wapi? Kuna zama fulani ulimwengu ulikuwa watu hawana mtume, mtume aliyekuwa ameondoka au amefariki na hajaja mtume mwingine, au mtume aliyekuwa alikuwa kwenye ardhi nyingine na watu wako kwenye ardhi nyingine. Hao watu walioishi zama hizo ambazo hakuna ulimwenguni mitume, aidha kwao wao hawajawa na mtume, ila aina sayasirun, au watakwenda wapi? Kuna wale walisema hawa wako kwenye hisabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah ndo anajua wapi watawaweka. Wengine wakasema hao ni watu wa motoni, kama hawakumwabudu Allah, maadamu hawakuwa na tauhid na hawakumwabudu Mwenyezi Mungu, wataadhibiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hata muingiza janna yule hakuwa na zile sababu za kwenda janna. Wengine wakasema hapana, umbaina hao wako kwenye irada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akitaka Allah kuadhibu atafanya hivyo, akitaka wasamehe atafanya hivyo. Wengine wakasema watapewa mtihani,
siku ya kiyama. Allah atajua mtihani atewapa. Na mujibu wa ule mtihani, ndiye utambainisha kila mmoja jinsi angekuwa. Wengine wakasema hapana, hao ilmu ya Mwenyezi Mungu ndio inajua yale yanayostahili. Kama wangekuwa watu wema, Allah anajua jinsi wangekuwa, atawalipa sawa na jinsi wangekuwa. Na kama wangekuwa, yani hata mitume wangekuja, hao wangekuwa tu wabaya, Allah anawalipa vile vile ambao wangekuwa sawa na ilmu yake jalla jalaluhu. Naye Mwenyezi Mungu haukumu jambo pasina kuwa limekuwa na hikma na ilmu na ujuzi tosha kunako jambo kama hilo. Kwa hivyo ni kuonyesha kazi ya mitume na majukumu ya mitume wa Allah hapa duniani, kwamba ilikuwa al-inqadhul bashari, ni kuja kuwaponya walimwengu na kuwaokoa na kuwaepusha adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume kazi yao ni kuja kuwaepusha watu adhabu. Kwenye hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, siku moja aliwapigia maswahaba mfano Allah, akasema mathali wa mathalukum kamathali rajulin au qadanara, kamathali rajulin au qadanara fajaa alfirashu yatakhafatna fi au yaqa'na fi فجعل يذبها بيده هكذا وهكذا وهي تنفلت منه يمينا وشمالا او كما قال صلى الله عليه وسلم. متومي اليسما مفano wangu mimi na nyie nilivyo baina yenu na mbele yenu ni mfano wa mkulima shamba. Alipomaliza kulima shamba lake anafanya nini? Anakusanya majani ili ayachome moto kwa minajili ya kuandaa mbegu za kupanda shambani mwake. Sasa ile amekusanya yale majani kwa kuyachoma moto, kuna wadudu wanaruka. Baadhi ya wadudu hao wanafurahishwa na huyo moto. Sawa? Wanaanza kuja kuelekea kwenye pako ule moto. Yeye kwa huruma, wale wadudu wakisogelea ule moto unawavuta, wananidumbukia, wanaungua. Akasimama mbele ya ule moto, ima na mkono wake au na fimbo yake. Ule kidu ule mdudu akija kama kipepeo hivyo anamsukuma. Anasukuma mwingine. Lengo amrudishe ule kipepeo aende mbali, asiji huku ataungua. Lakini wale wadudu wakajifanya wana akili zaidi yake, wakiona fimbo yake wanaikwepa. Sawa? Wakiona fimbo yake wakikwepa, wakikwepa ile fimbo wanadumbukia kwenye moto moja kwa moja wanaungua. Tumasema ndio mfano wangu mimi na nyie, na kuziwieni msendi motoni, na kukingeni, lakini mnanipita huku na huku, mnakwenda motoni. Nadhani mmefanya akili, wengine wanakucheka, tumemkomesha. Maskini ya Mungu mmejikomesha wenyewe. Wakati yeye anakuziwieni msiingii motoni, nyie mnafanya ujanja wa kukwepa huku na kule, basi mnakwepa na mnakwenda kwenye moto wa jahannama kuadhibiwa. Kwa hivyo kazi ya mitume ni saddu nnasi wa hifdhuhum wa satruhum an la yaqaw fi an-nar, ni kuwaziwia watu na kuwahifadhi na kuwalinda wasije kuingia motoni. Lakini maskini shaytan a'ma absarahum, shaytan amepofoa macho yao, ameyafunga macho yao, waqadahum ila al-jahim duna ilmin wa aql, akawapeleka wameenda kwenye moto bila akili bila busara na lihali wamezunduliwa. Hii ndio maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanya hao mitume, ndugu zangu Waislamu, ni nguzo ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka kwa ajili ya kuja kuyahifadhi na kuyaokoa maisha ya imani za walimwengu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuamuomba atujalie tuwe wale ambao wanashikamana na dini yake na wanashikamana na mafunzo ya mitume wake na wanaepukana na yale yaliyoharamishwa na yakakemewa na yakapigwa vita na mitume wa Allah, na haswa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye ndiye zama zake hizi na ndiye mtume wa umma huyu. Subhanakallahu wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Anawaelekea watu wakakuwaonya.
moja kwa moja tunaelewa kitu kwa vile hicho, lakini kuna wale ambao wako mbali, aidha kama nilipoongelea hapo kwamba ni watu ambao hawakufikiwa na mitume wa kuwaonya. Je, ikiwa si leo tuko na hizi fikra, maswahaba hawakumuuliza mtume swala kabla ili akawajibu mpaka kupatikane khilafu ndefu kama hiyo? Wale waliokuwa kabla ya mitume, wale ambao hawakufikiwa na maoni ya mitume, ni dhahiri kwamba hakukupokelewa chochote kuhusu hao. Yani mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuja akaendeleza kufundisha na kuwaita watu wa muamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani yale yaliyotangulia kabla ya mtume wala hawakumuuliza. Na lakini kuna wale waliobaki kwenye dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam, walikuwepo baadhi ya Waarabu kabla mtume Muhammad, walibaki kwenye dini ya Ibrahim. Wengine wanamwabudu Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, wakaacha shirki. Walikuwepo watu ambao walikuwa bado wako kwenye huo mwelekeo, lakini wengine pia walikuwa kwenye ushirikina, wameshageuza ibada ambazo alikuja nazo mitume waliotangulia kina Ibrahim na Musa alayhi salam, wakaingia kwenye ushirikina. Wale waliobaki kwenye tauhidi, Mwenyezi Mungu atawalipa sawa na tauhidi yao, na wale waliotoka, Mwenyezi Mungu atawalipa sawa na kutoka kwao, kila mmoja kutokana na alivyopata mwanga wa kumjua Mwenyezi Mungu zama zake na wakati wake. Na Allah anamtambua yoyote yule, hata kama sisi hatutambui au hatuzioni sababu za kutofautisha, lakini Allah anaelewa na anamtambua yule ambaye atakuwa amepotea kiujinga na yule ambaye atakuwa akapotea kwa ukaidi. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Allah, darasa leo lilikuwa fupi na hakuna maulizo mengi. Shukuru Mwenyezi Mungu nimefahamika. Huko Tanzania kuna jamaa anasema kwamba Mtume Isa anaweza kuwa amekufa kweli. Na yani yeye anasema ni Muislamu kama sisi tunasikia, lakini anaitakidi kwamba Isa amekufa. Na kistadili na zile ayati ambazo ziko ndani ya Qur'an, sasa sijui ili jambo yeye anasema Mtume Isa amekufa kweli. Sawa. Kwa sababu na miongoni mwa dalili anasema kwamba ardhi ni sehemu ya kukusanya waliokufa na waliokuwa hai. Na haiwezekani mtu mwenye yuko hai akawa huko juu. Ima amekufa kama yuko hapa ardhini, ima amekufa au yuko hai. Sasa Isa hapa duniani hayupo, manake kafa. Ahya au amwata ardhi. Sasa miongoni mwa dalili zake hizo. Sasa sijui kama hili jambo usangine, labda kuna ikhtilafu, kuna aina fulani ya shubha inaweza kuwa ipo au vipi? Shubha ya kwamba Nabii Isa alikufa, walianza kuizusha ni Makadiani. Huyo mtu ni Kadiani. Ni Kadiani ambaye anadai kwamba mtu yote mtamsikia anasema Nabii Isa alikufa, huyo ni Kadiani. Al-Kadiani yun. Hawa Makadiani ni aina la kundi ya makundi yaliyoundwa fi jismil umma al-islamia, kwenye mwili wa umma wa Kiislamu. Katika miaka ya mwisho wa utawala wa daula Uthmania, ambao ni utawala uliwauma sana wazungu sana kabisa sana, kwa sababu uliwanyima mengi walioyatamani,
na kheri nyingi walizozikusudia kwenye ardhi za Uislamu hawakuzifikia kwa sababu ya mkono wa chuma walioutumia ad-Dawla al-Uthmaniyya kwa kuuhami Uislamu. Huu ni utawala ambao si maswahaba wala si matabiina wala si hata Waarabu. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiri Uislamu wa watetezi wake tu ni Waarabu. Hao sio hata Waarabu. Lakini Mwenyezi Mungu aliuingiza Uislamu kwenye roho zao. Wakajenga ufalme mkubwa, empire kubwa kabisa ambayo ilitawala umma wa Kiislamu miaka 600. Miaka 600. Na wakawa viongozi wao wa mwanzo wakati bado wangali wanashikamana na dini yao na wanakwenda kwa maadili ya Uislamu. Wallahi kila nguvu yoyote ilitokea Ulaya kwa kuwaziwia ilishindwa. Walienda mpaka katikati ya nchi ya Ulaya za Ulaya kule. Waliziteka. Walikwenda mpaka kwenye nchi ya mipaka ya nchi ya Urusi. Waliteka, ikawa ni eneo na utawala wao. Hii ni daula kubwa sana, Empire Ottoman, ambao walifanya kazi kubwa katika umma wa Kiislamu. Lakini zama za mwisho mwisho walidhoofika kutokana na sababu nyingi tu ambazo zilijitokeza, na kubwa katika hizo albudu alidini ni ile watu kuiacha dini yao, kuipuuza dini yao. Kwa sababu nguvu zetu wallahi fi dini, nguvu zetu ni kwenye dini wallahi. Waislamu tuamini tusiamini, tukubali tusikubali, nguvu za Waislamu ni kwenye dini. Lakini sio fulani ameenda kwenye siasa amekuwa mtu mkubwa hamna nguvu, lakini mkienda kwa nguvu za kidini mtakuwa vizuri vizuri sana, na mtaheshimika na mtakuwa na hadhi na mtasema kalima moja. Hata wale watakuwa kwenye serikali na wale watakuwa nje ya serikali, lakini mwe mnaangalia undugu wenu wa Kiislamu ndio uko mbele. Mnaungana na mnasapotiana kwa msingi wa Uislamu, mtakuwa na nguvu na watu watawatafuta. Lakini bado hamjaona huyu msingi kwamba ndio msingi wa kuwakusanya nyie. Watu wakakusanyika kikabila. Kijui sisi ni kabila mweni Waislamu, lakini mnaweka katika Uislamu kitu kingine cha kitawakusanya. Mweni Waislamu lakini mnajiwekea kakundi kengine kenye mtatambuana kwacho kwenye kakundi haka. Wallahi huyu umma hauwezi kuwa na nguvu. Inna ma yajma'uhum huwa al-Islam. Uislamu tu ndio wakusanye watu. Pindi Waislamu watakusanywa na Uislamu, hakuna kingine kitawakusanya. Jimbo, mkoa, kabila, ukoo, yote hivyo tukatela pembeni. Wallahi na hizi dawa zote ruhusu amwali mafalisi, ni mitaji ya wasiokuwa na uwezo. Kila mtu kama hana uwezo wa kufanya kitu huwa anabuni mbinu ya kujitetea. Kama hana uwezo wa jambo anabuni mbinu ya kujitetea ili aweze kuona kwamba fulani wako mbali na mimi. Na hili ni ujinga katika hii dini ya Allah. Kwa hivyo pindi haya yalipoanza katika daula Uthmania ilizofika, wakaanza mbinu sasa ya kuisambaratisha hii daula. Wataisambaratishaje? Haitowezekana na watu mutamasikuna bidini hii, wameshikamana na dini yao, watu wanaijua dini, wanashikamana na mafunzo ya dini. Ndiyo zikaja hizi mbinu mbalimbali ukukunda ukadiani. Ile nchi ya India kama mnavyoiona, India yote ilikuwa ni nchi ya Kiislamu. India yote zama za Bani Umayya Uislamu uliingia India. Lakini wakati Waingereza walitaka ile India waikolonize waitoe kwenye maadili ya Uislamu, waliunda mbinu na ndio kaundwa ukadiani. Ule ukadiani ulivyoundwa malengo yake ni waje watu kwa jina la Uislamu waanze kupinga baadhi ya maadili za Kiislamu kwa jina la Uislamu. Sawa? Wakipinga kwa jina la Uislamu maadili ya Uislamu, utaona ni Waislamu,
na moja kwa moja watapata kundi katika Waislamu, kwa hivyo watawagawanya wale Waislamu, maadui watapata nafasi ya kuingia. Ndio kaunda ukadiani. Msingi mkubwa wa kuunda ukadiani ni kutaka kuthibitisha utume uendelee, waje watu wajitangaze kwamba wao ni mitume, yale watawayasema wao yaonekane yamesemwa na mitume, na kwamba mtume hakuwa wa mwisho Muhammad. Qurani bado inaonyesha mitume wanaendelea. Tunaelewana? Qurani inaonyesha kama mitume wanaendelea. Kama mitume wanaendelea, basi huyu ambaye amekuja ni mtume, na tusikie maneno yake. Kuwachanganya watu kwa sura kama hiyo, halafu zitumiwe hadithi za mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama alizosema kubashiria kurudi Nabii Isa, basi zitumiwe kwa huyo atakayekuwa amekuja kama mtume, watemweka wao. Zile hadithi za kumweleza Nabii Isa kuja kwake zionekane zimemsema yeye huyo, halafu itumiwe kwamba Nabii Isa alikufa. Hiyo ndio mbinu walileta makadiani na itikadi yao. Kwa itikadi yao Nabii Isa alikufa. Kama Nabii Isa alikufa, zile hadithi mtume anasema atakuja Nabii Isa, nani atakuwa? Kwa hivyo atakuwa ni ule Mirza Ghulam aliyetahiwa kwamba ni mtume wao. Ah, ndio yeye. Kwa hivyo wakawa wamepata hoja ya kuthibitisha ujio wake Mirza Ghulam. Hivyo ndivyo mbinu zilikuwa. Kwa hivyo kuthibitisha kufa kwa Nabii Isa, halafu hadithi za kumtaja Nabii Isa zitumiwe kama ushahidi wa kuja mtume mwingine, na ionekane Muhammad si mtume wa mwisho. Ndio itikadi ya ukadiani imejengeka kwa hiyo misingi. Kwa hivyo hawa ni makafiri. Hawa ni makafiri ndugu zangu. Leo wanajenga misikiti mjini kule, eti watu wanakwenda. Subhanallah. Watu wanakwenda mara 15 kule. Kuna kakijumba wameweka eti ni msikiti wa makadiani. Wewe unaweza ukende sehemu kama hiyo? Wale ni makafiri. La Islam lahum wallahi. Hao si Waislamu aslan. Kwa hivyo ni kundi liliundwa. Liliundwa na nguvu yao kubwa na makao yao makuu hivi leo ni Uingereza. Kule Uingereza ndio makao yao makuu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo huyo anayesema hayo maneno ni huyo mkadiani. Anakwenda na mbinu za kikadiani. Kama atakuwa ni mjuzi, basi ni mkadiani. Na kama si mjuzi, basi ni mtu alipumbazika kwa fikra za kikadiani na kutojua malengo yao walivyoanza, yeye akachukua tu fikra. Hajui anakwenda na nini. Ama kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwata waj'alna fiha rawasi ya shamikhati wasqainakum ma'an furata. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaeleza neema zake na uwezo wake na vile ambavyo Allah anaviweka kwenye ardhi au anavyoviweka juu ya mgongo wa ardhi. Allah kataja kuhusu viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuhusu maadili ya ardhi. Ardhi koje? Imejengekaje? Anasema alam naj'al al-ardha kifatan ay jami'an. Si tumeifanya ardhi hii iwe yenye kukusanya? Ahya'an. Inavikusanya vyenye uhai vizima viko kwenye ardhi. Wa amwatan. Na hata vyenye vimekufa Allah amevikusanya viko kwenye ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akaonyesha kwamba ardhi asili yake ndiyo inabeba vitu vyote vyenye asili ya ardhi. Vitu vyenye asili ya ardhi viko kwenye ardhi, kama binadamu, wanyama ambao asili yao ni ardhini, wakiwa wazima wako kwenye ardhi, sawa. Wakiwa wenye kufa wako kwenye ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Tumekuumbeni kwenye ardhi na tutakurudisheni kwenye ardhi mtapokufa. Pai. Wakiwa wazima wanatembea juu ya mgongo wa ardhi. Wakiwa wenye kufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaweka ndani ya ardhi na kuwa ndio maskani yao na makazi yao. Lakini aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba viumbe wote ardhi ndio nakusanya, ni dhahir ya kwamba asili ya viumbe wote ni ardhi. Lakini kuna viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
aliwaweka kwa muda mrefu hawako kwenye ardhi na wao ni wenye asili ya ndani ya ardhi au wenye kuwepo hapa kwenye ardhi na ni wazima. Allah akawaweka muda mrefu hawako kwenye ardhi, na ndiye maana Allah anaweza akamweka anavyotaka mja yoyote akawa hayuko kwenye ardhi na akiwa hai akawa yuko kwenye ardhi, au haku amekufa akawa yuko kwenye ardhi. Allah anaweza akalifanya hivyo. Iblis al-la'in kam qada wa huwa laysa ala wajhi al-ard. Iblis, wakati Mwenyezi Mungu anasema ameifanya ardhi ndio ikusanye kila kitu kizima na chenye kufa, Iblis alifanya muda wa kiasi gani hayuko kwenye ardhi, na yeye asili yake ni kiumbe wa kukaa hapa ardhini? Alikuwa wapi? Kana min al-jin fafasaka an amri rabbi, alikuwa ni katika majini Iblis, lakini aliishi wapi? Aliishi pamoja na malaika, alikuwa ardhini. Kwa hivyo, kwa kuwa Iblisi za mazile hakuwa duniani, Mwenyezi Mungu alimfanya akaishi na malaika. Kwa hivyo hapa Allah amesema, Allah amekujalia ardhi ikusanye vizima na vyenye kufa. Kwa hivyo tukatae kwamba Iblisi hakuaga kwa sababu hakuwa kwenye ardhi. La, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumchukua kiumbe anayemtaka akamweka anapopataka. Na ndio hilo lilitokea. Alimweka Iblisi wakati huo miongoni mwa malaika, na hali ya kuwa ni kiumbe anafaa kuwa duniani, kisha baadaye akamrudisha duniani. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba Allah anaweza akamchukua kiumbe mwingine kwa hikma anayoitaka na kwa maslaha anayoyataka, akamweka sehemu isiyokuwa ardhi, kama alivyofanya kwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo haijawa kwamba hiyo aya inasema maadamu Nabii Isa hayuko duniani mzima au mwenye kufa, bi maana huyo hayo. Taib, tukubaliane nao. Ikiwa wanasema kwamba Nabii Isa hayuko ardhini mzima, taib, yuko ardhini maiti? Kaburi gani alizikwa? Kwa mujibu wa tafsiri yao, tukichukua kwamba unasema lazima awe duniani mzima na mwenye kufa, kaburi gani yuko? Alizikwa wapi? Historia gani? Kwa hivyo itakuwa tu hakuna lolote la kusema, ni ile kutafuta mbinu ya kukwepa. Aya hiyo haijakataa kwamba Nabii Isa alayhi salamu Allah alimnyanyua na akampa maisha mengine sio haya tuko nayo. Tena maisha ambayo yukoemo Nabii Isa alayhi salamu, siku Allah atamrejesha, atajiona hakuishi isipokuwa jana na leo. Uislamu, angalieni ya maajabu, Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa. Baada ya Nabii Isa alayhi salamu, baina ya Nabii Isa na Mtume Muhammad kuna miaka mingapi? 600. Kuna miaka 600. Yaani da'wa ya mtume kuanza na Nabii Isa alayhi salam, kuna miaka kama 600 hapa na kidogo. Kwa hii miaka 600 baada ya Nabii Isa kuondoka, hakuwa tena duniani. Kuna jambo lilitokea kihistoria, Allah kaliandika ndani ya Qur'an. Hili jambo Allah kuliweka bure hivyo. Halikuja bure pasi na hikma. Ashabul Kahf, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Kaumu ya watu ambao walitoka mjini wanafukuzwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, wakakimbizwa wakaenda pa ukoo porini jangwani, wakaingia kwenye sehemu kujificha, Allah akawapa usingizi, wakalala muda wa miaka 309 wanasinzia. Miji huku mjini, mji ukamalizika, watu wote wakaisha, wakaja wapya, miji ikajengwa, wale bado wamelala. Miaka ikazunguka mpaka siku Allah alitaka waamke. Wameamka, jamani, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Njaa, Allah akawapa njaa. Hapa Allah alitaka wajue hikma ya Allah na uwezo wa Allah. Tuna njaa jamani, tutajisaidia kitu gani? Angalieni kwenye mifuko vyenu kama kuna chochote, kila mtu alikuja nacho. Ibathu bi ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina, wakakusanya kusanya vindururu walikuwa navyo, wakampa mmoja wao, nenda unanyatanyata mjini kule utununulie chakula utuletee tule, na uende unajificha kusiwi mtu atakuona, kwa sababu wakikuoneni wale watu wa ule mfalme Duqyanus
watakufuateni mpaka hapa, wakulazimisheni mrudi katika dini yao, na nyie Mwenyezi Mungu amesha kuokoeni nao. Ule mtu akatoka, kutoka tu sehemu alikuwa akajiona mpya, alama zote kullul maalim katagayarat, picha zote zimebadilika jamani. Lakini aliyezoea kuogelea hawezi kuzama, anafuata njia ambayo anaizoea ya zamani, kule kulikokuwa soko. Labda pengine ni ndoto yangu au nini, mbona sio ndio mji tumezoea? Anakwenda taratibu mpaka akaanguka sokoni. Watu wote barabarani wakimtazama nguo anazovaa wanamsangaa, kwa sababu hafanani na hata mtu mmoja. Mtu ajabu sana, mpaka yeye lengo lake chakula, tena mpaka amuuza chakula, akafika akaomba chakula, akazoa akaweka kwenye kapo lake, kutoa masenti yake yale akakamatwa. Mwizi unaleta pesa za zamani hapa kuta kuiba watu. Zamani gani jamani? Zamani gani pesa hizi hapa? Hizi pesa wewe unataka kutogopea, unaongopea hizi ni wizi tu, sio pesa. Hapana jamani, mimi jana akajieleza. Alivyoeleza, wewe huyu muongo, kapelekwa mpaka kwa viongozi wapi? Kwa mara hiyo viongozi walikuwa ni watu wa tauhid, sio kama Dukianus. Walivyosikia habari hizi, kihistoria nimo hilo jambo, kuna watu walikimbia mjini wakapotea, Allah aliwapotezaga tu hawakuonekanaga. Sasa kusikia kwamba ni wale waliomkimbia Dukianus ndio huyu, ule mfano akasema hapana, tupeleke tukawaone hao watu. Akenda nao mpaka sehemu ile. Alipofika akamwambia, nisubirini hapo niingie niwaamshe wale wako ndani kule. Ye kuingia tu ndani akamwambia wenzake, kumeletwa jamani, nimekamatwa na wamekuja na mimi. Akafa na wenzake wote wakafa. Wale jamaa nje wanasubiri, hawaoni mtu anatoka. Kuingia ndani wakakuta watu wote wamekufa, na ule waliokuwa naye amekufa. Habari yao ikaishia. Hiki kisa kilipatikana baina ya Nabii Isa kutoka duniani na ujio wa Mtume Muhammad. Qur'ani ilipoteremka, Mayahudi kikisa walikuja kumuuliza mtume, wajue ni mtume kweli, atafahamu hiki kisa, kwa sababu kilitokea sehemu ambapo Muhammad hawezi kujua historia zake. Waarabu hakuzinukulu, lakini Mayahudi walijua habari hizi, kwa hiyo wamuulize mtume habari za Ashabul Kahf. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsimulia mtume kisa chote namna kilivyokuwa, kisha akasema kuhusu muda waliokaa wale watu zile siku walichinzia, walabithu fi kahfihim 300 sinin wazdadu 9, walikaa katika pango lile miaka 300 na zaidi, wakaongeza juu 9, yani miaka 309 wamesinzia. Walipoamka alisema kam labithtum, waliulizana eba tumekaa muda wa kiasi gani. Qalu labithna yawman au ba'da yawm. Allah eba, si tunahisi ni siku moja au nusu ya siku? Jana usiku ndio tumeingia na leo ndio siku ya, yani maana ni nusu ya siku. Wengine hapana, tulikuja juzi, kwa hiyo tumekaa siku nzima na leo ndio imekuja siku tu tumeamka. Angalia, watu wamelala miaka 309 wanashtuka, wanasema tumekaa siku moja au nusu ya siku. Kiimani wao wanaelewa hivyo, na hawakuelewa kwamba kumepita miaka 309, ila baada ya ule jamaa kwenda mjini akaambiwa na watu sahili, waliwarudisha kuja mpaka pale Mwenyezi Mungu akawachukua, ili isije kuwa kwao ni fitna kwa walimwengu. Hii ni ishara wa Uislamu, ina maana yuhi ilai, ina maana ambayo inaashiria kwa mbali, ingalau Mwenyezi Mungu akwambieni angalieni hilo, kisha mfananishe maisha ya Nabii Isa. Lakini ni ishara kwenye akili, ikiwa Allah aliwawezesha hawa ni watu wa kawaida, wakakaa wamesinzia miaka yote hiyo, wakadhani wamekaa siku moja au nusu ya siku, atashindwaje Allah mtume wake aliyemnyanyua, tena katika mitume watukufu, tena katika vigogo, Allah kumweka katika hali kama hiyo, na siku atamrudisha ajione kama ni jana ndio alipandishwa mbinguni. Hivyo tu. Kumbe ndugu zangu, yale tunayafikiria kibinadamu ni ya kwetu, lakini yale Mwenyezi Mungu anayafanya khariq anil ada, yako nje ya mazoea ya ubinadamu. Usifikirie utayalinganisha na akili yako na fikira zako.
wallahu aalam. Kwa hivyo hiyo tafsiri kwamba Nabii Isa alikufa si sahihi, huyo amekosea, na hiyo ni tafsiri ya Makadiani, na malengo ya Makadiani kama nilivyokuambia ni moja katika makundi yaliandaliwa kwa ajili ya kupiga vita Uislamu na kuthibitisha kwamba utume unaendelea na Muhammad si mtume wa mwisho, ili kila atakayekuja kujidai ni mtume asikizwe na watu na umma wa Kiislamu utawanyike. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.